Nayo mashirika yanayoshughulikia maslahi yanayoishi na ulemavu katika kaunti ya Pokot magharibi yanawataka wazazi kutowaficha jamaa zao wanaoishi na ulemavu ili waweze kupata elimu. Haya yanajiri huku takwimu zikionyesha kwamba asilimia kubwa ya watoto wanaoishi na ulemavu wamelazimika kutohudhuria masomo kutokana na kufichwa nyumbani na wazazi wao. Mashirika kutetea maslahi yao yanasema kwamba wengi wametelekezwa na kukosa kufikiwa kupata msaada. Sasa wanaitaka serikali kuanzisha msako wa wazazi ambao wanaendekeza tabia hiyo. Juzi tulipata changamoto hapa mali ya pili ya excellence governor. Wezi jua kesho mtoto atakuwa na nani kwa hii nchi yetu. Pia nao wanaweza kuwa msaada kwa kwa taifa letu. Kwa hivyo wazazi wote ambao kuna watoto ambao na ulemavu waweze kuwatoa hapo West Pokot, iwapo wana watoto ambao ni walemavu wasiwaeke katika nyumba, kwa sababu ulemavu si ugonjwa. Yeah, ulemavu ni hali ambayo mtoto ako naye lakini bado anaweza akasaidika na akaishi kama watoto wengine.